GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, asante sana. Hii ni GenX Online TV na asante yetu sisi ni kwamba ukiwa ume like pale tunakupa asante, ukiwa ume comment pia vile vile tunakupa asante, lakini pia vile vile ukiwa ume subscribe pia vile vile tunakupa asante sana. Huu ni mwaka mwingine wa 2021. Mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tena na tena, usisahau ku subscribe, like na ku comment. Yaani pale ile sehemu yenye kitufe cha alama nyekundu iliyoandikwa subscribe waifanye iwe nyeusi, kila kitu kinakuwa poa. Leo tupo kwenye zile G exclusive interview na tumekuja kukutana na jamaa mmoja ambaye anafahamika kama Izee Komando. Ana mengi sana ambayo anataka kuzungumza na sisi, lakini pia vile vile tupo katika hamasa ya kukuza vipaji vya vijana wenzetu ambao wana uwezo mkubwa ile sana. Sasa unatamani kufahamu mengi katika hili, kuja na mimi ili mradi upate kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea. Bare, karibu. Okay, kama nilivyokuambia leo kwenye G exclusive interview tuko na jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Izee, na utapata kufahamu Izee ni nani na yupo hapa kwa ajili ya kutambulisha nini na kazi gani ambazo yeye zimefanya kama GenX kuja kukutana naye. Mambo vipi? Poa kabisa. Niko fresh. Mimi bwana wanapenda sana kuchill na vijana wenzangu ambao wanafanya harakati kila siku kila leo. Ndio. Na nataka kufahamu kitu kimoja. Wengi wanamfahamu mtu anafahamikaye kama Izee Komando. Je, unaweza kutuambia sisi Izee Komando ni nani na Izee Komando yuko vipi, yani kimtazamo ukiwa unamfikiria au unamuona? Izee Komando ni mimi mwenyewe hapa, na pia vile vile Izee Komando ni msanii wa Bongo Flava anayekuja. Ni kijana fulani mpambanaji kama hivyo. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya muziki lakini pia vile vile wana historia zao. Wewe una jina lako ambalo sisi nasema jina lako la asili. Jina lako la asili ni nani? Izee Komando. Nani? Izee Maombi. Izee Maombi. Izee na Izee limekuja vipi, yani kutoka kwenye Izee mpaka likaja kwenye Izee? Izee ndio jina langu kamili, lakini kifupi cha Izee ni Izee. Kwao nikaona bwana issue muhimu kwenye Izee, yani Izee. Hivi jina la Komando limetokea aje brother? Komando limekuja kutokana na aina fulani ya maisha ambayo nimeishi mimi, nimepitia huko awali. Mimi ni mtu ambaye nimepitia changamoto nyingi sana. Umeona? Kwao ni baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa ni ngumu sana niweza kuzishinda. Kwa hiyo hivyo zishinda. Unalo usingejiita baharia. Unajua baharia naye amepitia changamoto nyingi. Hapana, si. Watu wengi wanajiita mabaharia bana. So lazima na mimi nipitie huko huko, hapana. Imezoeleka sana kwa wasanii wadogo au wasanii ambao majina yao hayakuwa. Ukiwauliza kuhusu muziki wana background kubwa sana. Yaani mpaka ukimuuliza sasa kwa nini hujatoka? Yaani mtu ana miaka 10 kwenye game anazungumza, bwana mimi nilikuwa hivi, lakini bado muziki ukiusikiliza ni mdogo sana. Tatizo hili linatokana na nini? Unajua muziki ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Ni biashara ndefu, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo naivyoamini mimi kitu chochote kikubwa huwezi kukipata kirahisi kama unavyofikiria wewe. Ni kitu ambacho lazima ufanye hustling kubwa sana. Ukizingatia wasanii ambao hawajatoka ni wengi mno, ni wengi sana. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye ni mwenye juhudi na mwenye kupigana sana ili kufikia malengo yako wewe. Na ndio maana unaweza kuchukua muda mrefu. Lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo ukichelewa kuvipata kwenye muziki huwezi kufika kirahisi sehemu ambayo unastahili kufika. Yeah. Tuzungumzie kwenye historia yako wewe ya muziki mpaka sasa hivi. Izee watu wanamuona na wanafahamu kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri. Wewe ni sehemu gani ambao ulipitia ukafanya hiki na hiki na hiki mpaka sasa hivi hapa unaonekana na watu wanasikiliza kazi zako? Nimepitia sehemu nyingi sana. Ukiangalia kwa mfano studio, nimekaa kwenye studio mbalimbali, lakini nimeshawahi kukaa kwenye kwa msanii mkubwa kama Bob Junior. Nimeshawahi kukaa pale na nikafanya kazi pale, lakini kwa bahati mbaya kuna malengo ambayo tukufikia. Kwa hiyo nikawa nimeweza kumove pale. Nikawa mimi kama mimi. Tukizungumzia wasanii ambao wamekaa kwenye label hasa kubwa kama ya Bob Junior au wasanii wengine tu, lazima kidogo atakuwa na mwongozo mzuri au kuna njia nzuri ambayo ipo. Kwako hatujajua imekaa hivyo, imekaa vipi? Kwa sababu msanii kama Diamond kimwangalia aliwahi kuwa chini ya Bob Junior, akawa yeye anatengenezwa ngoma zake kwa Bob Junior pale pale na akawa msanii mkubwa. Tukimzee mtu kama Bonge la Nyau pia aliwahi kukaa kwa Bob Junior na akafanya vizuri. Hata yule jamaa aloimba kwa sababu ya ulofa pia vile vile aliwahi kuimba TRC, aliwahi kuepo kwa Bob Junior na akafanya vizuri. Kwako imekuwa tofauti, watu wengi labda hawakufahamu, imekuwaje wewe ikawa tofauti na hao ambao wamesikika? Unajua kila kitu kinachofanyika ni kudra za Mwenyezi Mungu, na mimi naamini Mungu.
Umeona? Kwa alipanga Mungu wewe binadamu uweze kupangua hata siku moja. Nilipenda kuwepo pale kwa sababu pale ni ile ni sehemu ambayo ni salama kusema na ukweli. Kwa muda ambao nimekaa pale nimejifunza vitu vingi sana kwenye muziki japokuwa na kipaji lakini ameniongezea vitu vingi sana. Umeona vizuri. Nimekuwa na uwezo wa kufanya kazi bora zaidi. Umeona vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vya kibinadamu ambavyo siwezi kuviongea. Vilitokea ndo nikaondoka. Uliwahi kutengeneza ngoma zako na labda kuandikia wasanii? Ya nishie kuandikia wasanii wengi sana. Japo wasanii wengi ukiwaandikia ngoma hawataki uwataje. Na ukiwataja inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu wenyewe hawahitaji. Wewe ni ngoma gani ambayo ilitoka mkononi mwako ikawa nzuri na ukasema ile ilienda training mimi niliandika? Zipo ngoma nyingi sana. Zipo ngoma nyingi sana nishie kuandikia wasanii. Wasanii tofauti tofauti na wengi. Umeona na zikafanya vizuri na zikahiti sana. Msanii mmoja mkubwa ambaye ulimwandikia wewe? Hapo kibao kama nilivyokuambia kwamba wengi hawahitaji kutajwa majina yao kwamba nimeandikiwa na mtu fulani. Kwa sasa hivi kuwataja inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu kwangu. Mimi hapa natangaza, lakini ukiniangalia ninavyotangaza unaweza kusema jamaa anatangaza kama mtu fulani. Ingawa mimi naamini natangaza kwa uwezo wangu tu, sielewa. Lakini pia wewe unaimba, unaweza kuambia ushafananishwa labda na jamaa anafanana naimba kama mtu fulani. Hiyo hali iliyokukuta? Hiyo hali imenikuta zamani. Kuna mbona unaimba kama nani? Niliwahi kuambiwa naimba kama ni Mziwanda na nafanana na Mziwanda pia lakini nikajitahidi nikajitengeneza mimi kama mimi kwa sababu naivyoamini mimi kuambia unaimba kama mtu fulani sio kitu kizuri kwenye muziki kwa sababu mimi ni msanii mpya ili nipate watu inahitajika niwe na kitu changu. Umeona ukinisikiliza mimi ukiona na kitu changu unajua kabisa udogo mbona ipo yeye kama yeye. Umeona vizuri lakini ukinisikiliza mimi ukiona naimba kama mtu fulani au nipo kama mtu fulani ina maana utaendelea kumzingatia yule yule mtu ambaye mimi nafanana naye. Kwa niweza kujicontrol, niweza kujitengeneza paka dakika hii nipo mimi kama mimi. Ndio maana hata ukisikia kazi zangu za sasa hivi, ukisikia kwa mfano ngoma yangu la chochoro ile mpya nimeiachia, unamwona Izee Komando kama Komando. Kipindi unaambia unafanana na Mziwanda, unaimba muziki kama Mziwanda. Ilikuwa inakuwa affect au ulikuwa unajisifia kwa sababu kifananisho na mtu kidogo ambaye ana uwezo inaweza kukutengenezea hali ya kufurahi, yani ukijiona ya. Inaweza kuwa ilikaje kwako? Kwa upande mwingine inawezekana imekaa vizuri lakini kwa upande mwingine zaidi inawezekana imekaa vibaya kama nilivyokuambia ni changamoto kuonekana unafanya kitu kama mtu fulani ambaye yuko kwenye ubora wake. Umeona vizuri. Kwa hiyo kujitengenezea mashabiki wako au kufuatilia inakuwa ni ngumu, ni kazi. Umeona vizuri. Lakini ukiwa na kitu chako mwenyewe inakuwa rahisi sana kumteka mtu. Sawa. Mimi naweza kusema kwamba muziki wa bongo tuliutengeneza kwa ajili ya kuelimisha watu, si ndio? Na watu wengi wakafanya muziki kwa hali ambavyo wanaweza kuwafikia wale wasikilizaji wake, unaona? Tuzungumze upande wako au wewe mtazamo ambao unauona. Muziki wa 2020-21 umekuwa muziki wa vijembe sana. Yaani mtu akiimba pande imekuwa kama taarabu zamani, yani mtu madongo kwa madongo. Wewe ule huu muziki ambao unauona sasa hivi kwa hii miaka miwili ambao unaenda unaelimishana kwa kupigana madongo, yani mtu fulani kwa sababu kafanywa kitu fulani basi huwa anamfanyia mwenzake kitu fulani. Kwako umekaa vipi, ni mzuri kisoko au unaharibu maadili na muziki mzuri wa Kitanzania? Naamini mimi binafsi yangu mimi kila kitu unachokiona wewe kwenye ulimwengu wa Mwenyezi Mungu kina faida na kina hasara. Na ni kizuri kwa watu fulani na ni kibaya kwa watu fulani. Unajua kuna watu ambao hawapendi aina ya muziki huo. Umeona? Wanapenda sikia ngoma fulani hivi za kufurahisha tu, za kuelimisha lakini hawapendi kusikia muziki fulani hivi wa labda unamsema mtu. Kwao imekaa vibaya. Lakini kuna watu fulani ambao wanapenda muziki huo. Umeona? Wanapenda kusikia muziki ambao huyu kamwimba huyu. Huyu kamwimba huyu. Hata wenyewe kwenye majumba yao wanakuwa labda kwenye mambo yao sinajua mambo wanakuwa labda anamwekea mtu fulani. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna watu wanapenda nyimbo za aina hiyo na kuna watu wengine hawapendi nyimbo za aina hiyo. Okay, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Ujue msanii sifa kubwa ni radha nzuri, muziki mzuri, mashairi mazuri, haswa sosi au jamii ambayo imekaa ikitazama. Mai kweli Izee ni msanii ambaye ana muziki mzuri. Natamani kusikia testi yako kidogo ya muziki wako. Zaki niga kila faino na shinda simu moja nikipiga piga masnicho anakunja kunja madhara usifagili fagili
mikausho kwa mamento, mento, wakini di sisiki, na vagwanda niko depo. Depo, okay. Hingoma ni tuwa chochoro ni moja ya ngoma kali ambazo kutoka kwa Izee zimefanya vizuri sana. Mina taka ni kuuliza swali moja ambalo kidogo linaweza kuwa na mtego ndani yake. Kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize. Hawa watu watatu, watu wana lebo. Wakipata bahati wewe uka moja akakuchukua, nani utakubali kwenda kwake? Ah, nikwambie kitu bro. Katika kitu ambacho kinachonisumbua mimi sasa hivi ni kuwa na sponsor. Umeona ndio maana kazi zangu unaona ziendi kivile. Sina sponsor, sina mtu wa kunishika mkono. Ina maana kila kitu ninachokifanya mimi nafanya mimi kama mimi. Na ukizingatia kipato changu mimi ni cha chini. Kwa nafanya kiugumu zaidi. Kwa nahitaji sponsor na nahitaji mtu wa kunishika mkono. Sasa hao ndio wameshatokea watatu, wewe unataka nani hapo? Ah, mimi ni mtu yoyote tu. Na sio mpaka sio lazima hao hapo, umeona. Yaani hao unajua kikushika wewe nuru yako inakosea hapa yani. Yaani una change unabadilika. Mziki unakuwa haraka. Sasa ndo nakwambia ushatokea wale watu wamesimama pale juu. Bwana njoo na utajikimbiza wapi? Nikwambie kitu. Ninavyoamini mimi dhahabu kiweka sehemu yote inang'aa. Kwa mia kati yao mwenye dau kubwa ndio. Soda ukubwa mwenye uwezo kunishika mkono. Sio lazima hiyo ni wao. Mtu yoyote hata ikiwa wewe ukisema bana Izee nataka tufanye kazi. Ndio kitu ambacho ninachokiomba sasa hivi. Tunafanya kazi. Okay, jamaa bana swali langu ameshindwa kulijibu vizuri. Maana yake wote hawa anaona wote pakula yani kwa hivyo akichagua hivi au atamkataa. Poa. So case hii ni Genex Online TV, tulikuwa na Izee Komando.